ndio Isaac Malila. Sasa nenda Kisauni yule dawa ya Bezimba ndugu yangu Mbarak Hamid. Harambe. Mwanzo natoa shukrani zangu za dhati kwa rais wetu wa tano kwa kutuletea deputy governor Mombasa kutoka eneo bunge la Kisauni. La pili, napenda kuungana na matamshi ya governor Kingi wa Kilifi kuhusiana na swala la ardhi haswa ndani ya eneo bunge la Kisauni. Amezungumzia swala la absentee landlord. Mimi naomba kuongezea swala la house without land katika eneo bunge la Kisauni. Tunaomba naibu wa rais ambaye ndio rais wetu utuletee hati miliki za ardhi katika eneo bunge la Kisauni. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa certificate of good conduct. Vijana wengi tumekuteleza katika maisha yetu, lakini bado ukitoa certificate of good conduct inapeana historia yako ya kimaisha. Kama uliwahi shikwa inaelezewa hapo. Inatutatiza katika kupata ajira katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la tatu na muomba governor wa Mombasa ni kwamba matatizo yanayotukumba vijana kwa wingi, tunaomba ukue unique. Tufanyie kitu inaitwa mass wedding. Simamia ndoa za vijana katika county yetu ya Mombasa. Jambo la tatu la nne na muomba governor wangu ni kwamba maimamu pamoja na walimu katika makanisa wamekuwa wakisauliwa pakubwa. Angalia katika kaunti yako ya Mombasa waweze kupatiwa token ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao. Mimi naomba kura zenu kama kijana mwepesi katika eneo bunge la Kisauni. Wakati wa wakali kwanza umeisha, ni wakati wa vijana kukaa meza moja na wenye nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Very well spoken. Sasa nina hapa ili eneo la Mvita. Nimwite mbunge wa Mvita, anaingia ndugu yangu Omar Shalo. Asanteni sana. Assalamu alaikum. God is good. And all the time. Harambe. Asanteni sana kwa fursa hii. Nataka niwe mchache wa maneno. Hatujapata kikao kama hichi ambacho kimeweza kuinvolve hustlers, ambacho kimeweza kuinvolve watendakazi ama wafanyabiashara. Eneo bunge letu la Mvita ndio limeweza kubeba asilimia zaidi ya 60 ya watendakazi wa sekta nyingi sana za kibiashara. Tukipoteza Mvita, tumepoteza Mombasa County. Changamoto kubwa kama mnavyosema katika pwani hii ni mashamba, lakini eneo bunge letu la Mvita shamba letu ni bandari, na mimi nahakikisha kwamba niyo nitakayekuwa mkombozi wa hii bandari yetu. La pili nataka kutaja ni kwamba tumeona changamoto ambayo ndugu yetu Mohamed Ali alipata pale bungeni kuweza kuweka sahihi katika utendakazi wa hii bandari ilipokuwa inahamishwa kwenda pale Naivasha. Changamoto kama hii ni kwa sababu viongozi wengine wote wa pwani hawakuweka sahihi. Mimi kama mbunge wa Mvita Omar Shalo nitahakikisha kwamba hilo jambo nimelipatia kipao cha mbele, tukishirikiana na ndugu yangu Zai na wengine wa bunge wote ambao kwamba wako katika hii eneo bunge la Mombasa County. Na kumalizia, ningependa kutaja haya yote ambayo tumeweka hapa kama ahadi. Sote najua tunampenda naibu wa rais kama rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, lakini haezi kufanya bila foot soldiers hapa mashinani. Ni kweli ama si kweli? Haezi kufanya bila wabunge wake. Ni kweli ama si kweli? Haezi kufanya bila MCA wake na governor wetu ambaye akona performance na akona track record ambayo ni undisputed. Kwa hivyo tunaomba wote ambao wamekuja leo hii wahakikishe ya kwamba kura zote zinaingia chama gani cha UDA. Regelea tena, chama ni UDA. Tunapiga six piece kwa sababu haya mageuzi yote ya kiuchumi tunayozungumzia yatakuja kama tumeweza kuchagua viongozi ambao wanafanya kazi na kwa karibu na naibu wa rais ambao ni rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Asanteni sana, naomba kura zenu kama Omar Shalo.
hapa eneo mbunge la Mvita. Naomba kura ya gavana wetu, women rep wetu Fatma Baran, Hamisi Mwaguya na wengine wote ambao kwamba tuko pamoja, including deputy president ambaye we are proud of you, our fifth president. Thank you very much. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.